kuna wengi pia wanapumia ngozi na wajui kama wanae. Mm. Kabisa. Anajitibia tu na anajua tu mimi na ugonjwa wangu fulani, dawa yake ni kitu fulani inabidi niwe nacho ili niwe salama. Kuna mtu anakuambia mimi nikiwa nasafiri, hata mimi zamani nilikuwa nikiwa naondoka hapa kwenda Moshi au Arusha, lazima kuna dawa fulani niondoke nayo. Ni ikishafika pale himo tu na meza kwa usalama wangu. Vinginevyo sitolala. Tumeelewana? Kwa hiyo wengi pia wanakuwa hawajui. Umeelewa? Na mimi pia nilikuwa sijui mpaka nilipokuja kupata hii elimu nikajua kwa manini, nikachukua muda kusoma zaidi. Ndipo nikaja kujua kwamba kumbe yale yote ni kuongoza. Kwa hiyo kwenye swala zima la kusema kwamba ni mafuta, si mafuta pekee yake. Kuna vyakula. Mtu ambaye anakunywa ukiwa na hiyo ufumi wa ngozi, mtu ambaye anakunywa vyakula ambavyo vina protein. Akinywa maziwa anapata reaction. Akila nyama anapata reaction. Kila samaki anapata reaction. Sawa? Mm-hmm. Akila nuts kama korosho, karanga anapata reaction. Kuna watu wote wanapata. Kuna wengine awali wanga, chapati, mandazi, yes, hawatumii hivyo vitu. Umeelewa? Zote hizo ni reaction ambazo mtu anazipata kutokana tu kwamba mwili wake tayari unapigana na ile hali ya hiyo kwa ajili ya hiyo. Na kwa kuongezea ni kwamba kinachotokea katika mwili ni kwamba licha tu ya kurithi pumu ya ngozi, ni kwamba kama ni kama kinga za mwili zinaanza kuishambulia ngozi. Ndicho kinachotokea, simple definition. Kinga ya mwili inaanza kuishambulia ngozi. Ndio matokeo yake yote yanakuja. Sasa inategemea umepata umri gani. Kwa mtu mwingine anaanza kukuambia bwana mtoto ni mdogo, kwa hiyo unategemea kinga yake iwe kubwa. Ni kweli mtoto ni mdogo kwa sababu hajawa exposed kwenye masumu mengi kama ambao mimi na wewe tuko exposed sasa hivi. Unategemea mtoto wake iwe kinga yake iwe nini? Kubwa. Lakini formation ya mtoto inaanzia wapi? Tumboni. Mama, ulikuwa unakula nini ulipokuwa mzito?